Soma katika Mwanzo 1:29. Biblia inazungumzia Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia kila mti ambao matunda yake yana mbegu. Matunda yake yana mbegu. So kama kuna matunda lazima kuna mbegu. Kama siku itakuzalia matunda lazima pia kuwe na siku ambayo inaitwa siku ya mbegu. Vitakuwa ndivyo chakula chenu. Nisikie mtu aseme amina iliyo hai. Kila kitu kitakachozaa Mungu amekiumbia mbegu. Baada ya gharika, tukiangalia asubuhi ya leo Mwanzo sura ya 8 ule mstari wa 20, baada ya gharika, siku za Nuhu alijua ya kwamba kila kitu alichokiumba Mungu kimekwisha. Nitafanyaje tena hivi vichache nilivyo navyo vikaongezeka na kuijaza dunia? Ndiko anasema alipotoka nje ya ile safina akamjengea Bwana madhabahu. Akatua katika kila mnyama aliye safi, kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Hii ni moja ya siri ya mazidisho. Akachukua vilivyo tena bora kati ya vilivyo bora. Akajua kama tutakuwa na mazidisho, kama dunia tena itakuwa na uzao wa kila kilichoharibiwa, cha kwanza lazima tuwe na wakati wa kupanda. So akajenga madhabahu, akatoa kila mnyama aliye safi, katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Akavitoa kama mbegu ya kila alichotaka. Kila unachotaka Bwana akupe, lazima pia na wewe umpe Bwana mbegu atakayoitumia kukupa. So Nuhu akainua madhabahu na akamtolea Bwana kila alichokuwa nacho kama mbegu. Angalia mstari unaofuata. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalani tena nchi baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu. Nao kwa mara ya kwanza Mungu akaisikia sadaka. Akamkutana na mtu mtoaji baada ya Adamu kuwa mnyimi. Akakutana na mtoaji. Alipotoa, Mungu akasikia harufu, akainua, akavunja ile laana aliyokuwa ameiachilia katika kipindi cha Adamu. Sitailaani tena nchi. Nifuate kwa makini, kuna kitu kinakwenda kudondoka ndani yako kitakachobadilisha maisha yako mwaka huu. Anasema sitailaani tena nchi kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya kila kilicho hai kama nilivyofanya. So kitu kinachomchokoza Mungu aweze kuiondoa ile laana ni sadaka, madhabihu ambayo Nuhu inua mbele za Bwana baada ya kuona kwamba alichonacho ni kidogo, hakitoshi. Na mstari unaofuata akasema Mungu, muda nchi dumupo, muda nchi dumupo, kama bado tunaliona jua, kama bado tunauona mwezi, kama bado tunauona mchana na usiku. Anasema majira ya kupanda na mavuno, wakati wa hari wa baridi, wakati wa kaskazi, wakati wa kusi, mchana na usiku, anasema havitakoma. Mungu akaachilia kanuni ya kupanda na kuvuna, muda nchi dumupo. So katika kila unachotaka kuona mavuno, lazima ujue ya kwamba lazima kuwe na wakati ama majira ya kupanda. Nataka pia ujue ya kwamba katika hizi siku 7 ambazo Mungu ametupa, katika hizi siku 366 mwaka huu, katika kila mwezi aliyotupa
Nataka ujue ya kwamba katika majuma 52 ambazo Mungu ametupa, nataka ujue ya kwamba ndani ya huu wakati tuliopewa kuna nyakati zinazoitwa nyakati za kupanda. Na kama hauko makini na hizi nyakati za kupanda, itakuwa vigumu wewe nawe kufurahia kitu kinaitwa nyakati ya mavuno. Kama Mungu atakuleta kwenye wakati wa mavuno katika maisha, kuna siku ambayo utakao ufurahie baraka za Bwana bila kustruggle. Then lazima ujue kuna wakati unaitwa wakati wa kupanda. Nimekuwa nikitafakari hili neno na nikarudi katika Kutoka sura ya 13 ule mstari wa 2. Mungu akatoa kanuni akasema, nisikie, wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama, ni wangu huyo. Yaani mzaliwa wa kwanza. Nikajua kwa roho ya kwamba pia inapokuja kwenye wakati, lazima tujue ule wakati wa kwanza, ile siku ya kwanza, hiyo siku pia lazima tumtakasie Bwana, maana hiyo ni mbegu. Leo tunasimama katika Jumanne ya kwanza ya 2023. Nataka tujue kwamba siku hii ya leo sio siku ya kawaida. Hii siku ni mbegu ya Jumanne zote 2023. Kama ni mbegu, basi lazima tumtakasie Bwana. Na nitakuonyesha faida moja ya kumtakasia Bwana na kuitoa siku kama mbegu. Nimekuwa nikitafakari hili neno, nikajua kwa nini Wayahudi wanaishi miaka mingi, Waisraeli wanaishi miaka mingi. Walijua siri moja ambayo dunia ya watu hawajui. Walijua kumtakasia Bwana siku yake. Walijua kanuni ya mbegu, sio tu kwenye fedha na mambo mengine na ukulima, lakini pia walijua kuna siku ambayo Mungu anatarajia hiyo siku tuipande kwa Mungu. Soma mesema ya kwamba nitakasie mimi mzaliwa wa kwanza, kila afunguaye tumbo, wa binadamu na wanyama, anasema ni wangu. Lazima tujue namna ya kutenga cha kwetu na cha Mungu. Kuna siku ya kwetu na kuna siku ya Mungu.